Mheshimiwa Governor, Second Governor of Samburu County, Mheshimiwa wengine wote, ambao tuko na wao hapa, wamechaguliwa. Kwa majina naitwa Ali Almusia, kutoka Ndoto Watu. Mimi nimesema na nitashirikiana na viongozi ambao wamechaguliwa ili kuhakikisha kuwa watu wetu wanasonga mbele kutoka hapa. Kwa hivyo tuko pamoja, Mungu awabariki na tuwe pamoja zote. Asante.